Mungu asiyeshindwa, na waletea habari zake mzijue. Praise the Lord. Kwa majina ni Reverend Michael Mutunga, na ninashukuru kwa sababu ya neema Bwana ametupatia wakati kama huu. Ninaomba kukuletea neno la himizo na ninaomba tuombe. Baba, asante kwa neno lako. Wacha neno lako likalete uzima kwa maisha yetu. Wewe ni mwema wastahili. Nitumie kama chombo mkononi mwako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kichwa cha ujumbe wangu nimeandika kwa Kimombo, what makes prayer to be ineffective. What makes prayer to be ineffective. Kwa nini maombi inaweza kuwa sio effective? Ni nini inasababisha? Maana watu wengi wanaomba lakini si maombi yote inajibiwa. Si maombi yote inazaa matunda. Nataka tuangalie neno la Bwana na tuweze kujifundisha siku ya leo na tutabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. James chapter 5 verse 16 and 17. Maandiko yanasema hivi: Therefore confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous person is powerful and effective. The prayer of a righteous person is powerful and effective. Verse 17. Elijah was a human being, even as we are. He prayed earnestly that it would not rain, and it did not rain on the land for 3.5 years. Nataka ukaelewa ya kwamba tunaelezwa kuhusu mtumishi wa Mungu Elijah ambaye aliomba na maombi yake ikakuwa powerful and effective. Na tunaambiwa alikuwa mwanadamu kama sisi, si ati alikuwa malaika, alikuwa mwanadamu. Na pale tunaambiwa kwamba ukisoma pale juu, the prayer of a righteous person is powerful and effective. So lazima tuangalie ni nini inasababisha maombi yetu isikue powerful and effective. Na niko na point hine ambayo nitakupatia kwa haraka na tubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Point number 1, lack of faith. Lack of faith. Wakati tumekosa kuwa na imani, maombi yetu inakosa nguvu. Maana huwezi fikia Mungu unless ukuwe mtu wa imani. Maandiko ndani ya kitabu cha Hebrews inasema ya kwamba chapter 11 inasema ya kwamba yeyote anayemwendea Bwana lazima aamini Bwana ako na anawalipa wale wanamtafuta kwa bidii. Wale wanamtafuta kwa bidii. So the moment umekosa kuwa na imani, utapata Bwana. Maana Mungu wetu si Mungu ambaye ni wa kuchongwa ako somewhere utaenda umuseme ndio huyu. Unamfikia kwa imani. Ukisoma maandiko ndani ya kitabu cha Wafalme wa Kwanza kifungu kile cha 18 na mstari wa 41 na 42 inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Elijah. Elijah wakati alienda kwa mlima na akamaliza kuteketeza manabii wa Baali, aliambia Ahab, kimbia sasa maana mvua kubwa inakuja. Na for real hakukuwa na mvua na hata hakukuwa na mawingu, lakini anaongea imani, maana alikuwa mtu wa imani. Ukisoma verse 42 inasema kwamba akamwambia Ahab, sasa kimbia uende ukule. Na baadaye yeye akapanda kwa mlima juu, kwa kilele cha mlima Karmel, akaanza kuomba akiitisha mvua. Hakuna wingu ambayo inaonyesha mvua, hakuna dalili ya mvua, lakini ako na imani. Na ndio maana ameambia mtumishi, ameambia mfalme, kimbia uondoke maana mvua kubwa, ninasikia mvua kubwa inakuja. That is faith. Nyakati nyingi wakati tunaenda kuomba, unakutana mtu ameanza kuomba lakini hana imani. Anaitisha pesa lakini anaanza kuuliza ni nani sasa atanipatia, ama nikienda kwa kampuni nitapewa. That is not faith. Faith ni kuita vitu zile ambazo haziko ni kama ziko. Unaomba ukiamini nitapata, na unaamini na unapata. Ukiangalia maandiko tena ndani ya kitabu cha Matthew chapter 21 verse 21, Yesu Kristo akiongea alisema ya kwamba na kama utakuwa na imani na utakuwa na shaka, kama utakuwa na imani na utakuwa na shaka, utaamrisha mlima huu uondoke hapa na utapandwa baharini.
So kile kinafanya watu mambo isitendeke wakati wanaomba ni kwa sababu wako na shaka. Wao wako na shaka, na shaka inasababisha maombi yao isikuwe effective. James chapter 5 verse 15 inasema hivi, and the prayer offered in faith will make the sick person well. The Lord will raise him up. Maombi ambayo imefanywa kwa imani itasababisha aliye mgonjwa apone. Maombi ambayo imefanywa kwa imani, si kuomba maombi tu, unataja maneno tu, unaachilia hayo maneno ya maombi kwa imani. Ukisema ninaamini atapona, saa hiyo ni mgonjwa mpaka anatetemeka, lakini saa hiyo unaamini atapona, na unaona kwa akili yako, kwa mawazo yako akiwa amepona, na akiwa hata anatembea, akiwa hata anakusindikisha kwa gate ya kwake, akikwambia bye, nimepona. Na ukiomba maombi ambayo ni ya imani, italeta uponyaji. James chapter 1 verse 6 and 7 inasema hivi, but when you ask, you must believe and not doubt, because the one who doubt is like a wave of the sea, blown and tossed by the wind. Na wakati utakuwa naulizia, wakati utakuwa naomba, omba na uamini, kuwa na imani na usikuwe na shaka hata kidogo. Maana yule ambaye ako na shaka ni kama maji ya bahari ambayo inasukumwa na upepo pande hii na pande ile, hayawezi yakatulia. Na verse 7 inasema aje? Inasema that person should not expect to receive anything from the Lord. Mtu wa namna hiyo hawezi akapata chochote kutoka kwa Bwana, maana Bwana anapea watu wale ambao ni wa imani peke yao. Amen. Point number 2. Bad motive. Wakati uko na motive mbaya, I want to tell you huwezi pata chochote kutoka kwa Bwana. Kuna watu wanaendanga kuomba lakini unakuta their motive is not good. Unataka upate pesa mingi, uweke nywele kwa kichwa yako ambao ni very expensive. Si kwa sababu ya utukuze Bwana, lakini kwa sababu unataka kufilisha mtu mwingine ambaye uliona ameweka yake, na unataka kumonyesha wewe si kidogo. I want to tell you, utaomba hizo pesa na utapata. Unaomba neema ya uimbaji, unataka kuinuliwa kwa uimbaji, na instead ya kusema nataka niinuliwe kwa uimbaji ili nifanye kazi ya Mungu, nimtukuze Bwana, nipanue ufalme, yani ukuwe na good motive, unasema nataka kila mtu anitambue na wote wajue mimi si kidogo, na nitakuwa hata ninakuja late niona watadu nini. I want to tell you that is a bad motive. James chapter 4 verse 2 and 3 inasema hivi, you desire but do not have, so you kill, you covet but you do not get what you want, so you quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive because you ask with the wrong motive. When you ask, you do not receive because you ask with the wrong motive, that you may spend what you get on your pleasures. Chochote kile ambacho naikisha na bad motive hautapata, na maombi yale yatakuwa nullified, hayatakuwa ya msaada, hayatazaa matunda. Na mara nyingi tunaombanga sana, unakuta mtu ameomba hours and hours, lakini akiinuka angefunguliwa macho aone, wengine angesema ya kwamba singeomba, maana wameomba for long time, lakini maombi yao ni maombi ambayo yako na bad motive. Wengine wanaomba wengine wakufe. Unakuta mtu ameomba hata amefunga, anasema nataka kufunga, atakufa, atangongwa na ngadi atakufa, huyo mtu atangojeka atakufa. Hayo ni maombi ya bad motive. And I want to tell you, such prayers cannot be powerful, they cannot be effective. Point number 3, lack of sober mind. Wakati akili yako sio sober, I want to tell you, you cannot concentrate in prayers. You cannot be focused. Na wakati you are not focused in prayer, nataka kukuambia maombi yako itakuwa kama kelele mbele ya Mungu.
Maana Mungu anatakanga mtu ambaye ako na focus ndani yake wakati anaomba. Hebu tuangalie ndani ya kitabu cha 1 Peter chapter 4 verse 7. Maandiko yanasema hivi, the end of all things is near. Therefore be alert and of sober mind, so that you may pray. Be alert and of sober mind, so that you may pray. So wakati hauna soberness of mind, hauwezi ukaomba na utapenya kwa maombi. Akili yako inabebwa na mambo. Hata ndio maana maandiko yanasema kwamba do not be anxious of anything, but by prayer and the petition let your request be known to God, and the peace of God will keep your mind and will keep your heart. Wakati akili yako haina amani, huwezi ukaomba. So lazima uondoe mambo yote yale yanasumbua akili yako, ndio maombi yako iweze kuwa effective. Number 4 and the last one, ni wakati uko ndani ya dhambi. Sin, dhambi ni adui wa maombi. When you are unrighteous, unrighteousness will hinder your prayers. James chapter 5 verse 16 inasema hivi, therefore confess your sins to each other and pray for each other, so that you may be healed. Mkaweze kukiri dhambi mmoja kwa mwingine, na mkaweza kuombeana mmoja kwa mwingine ili mkaponywe. Maana dhambi ikikuweko, hautaweza kuwa umepona, hautaweza kuwa na uwezo wa kusimama mbele ya Bwana. Na the moment hauna uwezo wa kusimama mbele ya Bwana, maana uko na dhambi, I want to tell you your prayers will not be effective. Na part B of that verse ndio inasema, the prayer of a righteous person is powerful and effective. The prayer of a righteous person is powerful and effective. So before prayer, unastahili kucommit yourself, you dedicate yourself to God, you repent your sins, ili ukaweza kupata neema ya kusimama mbele ya Bwana. And the last verse, Isaiah 59 verse 1 and 2, inasema hivi, surely the arm of the Lord is not too short to save, nor is ear too dull to hear. Si ati mkono wa Bwana umefufishwa, si ati masikio ya Bwana ni mazito hayawezi sikia maombi ya watu wake. Verse 2 inasema hivi, but your iniquities have separated you from your God. Your sins have hidden his face from you, so that he will not hear. Uovu wako ndio umekutenga na Bwana, na dhambi zako ndio zimeficha uso wa Mungu ili asije akasikia. Kwa hivyo wakati kuna dhambi, maombi yako, hata ukiomba siku mzima, hata ukiomba na ufunge na uko ndani ya dhambi, kuomba kwako ni kwa bure. Mungu hatasikia hayo maombi. Maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu, maana Mungu anafunika masikio yake asisikie. But the moment unatubu, wakati mtu ako ndani ya dhambi, ile ombi tu Mungu anaanza sikia kutoka kwa huyo mtu ni ombi la toba ya kusema, Baba nisamehe dhambi zangu, na wakati anaweza ponywa. So my friend, I want to tell you, wakati wowote uko kwa maombi, chunguza hayo mambo manne na utasaidika kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, na wapenda watu wa Mungu. May God bless you. May God bless you. Naomba Mungu akupatie breakthrough ndani ya maombi yako. Naomba Mungu akusikie ndani ya maombi yako. Shalom, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.